Mwezi mmoja tu baada ya wizara ya michezo kutangaza kurejelewa kwa shughuli za michezo ambazo wachezaji hawakaribiani au kugusana, maswali yameibuliwa kuhusiana na mwelekeo wa fani za michezo ambazo wachezaji hugusana au kukaribiana. Washikadau sasa wanairai serikali kuzingatia kurejelewa kwa shughuli hizo kwa kuweka kanuni zitakazofuatwa. Mwenyekiti wa shirikisho la masumbwi tawi la Nairobi, Kennedy Otieno, ameelezea wasiwasi baada ya baadhi ya mabondia kupitia nyakati ngumu wakati wa janga hili la corona. So watu wengine wamesari boxing, pia wanatafuta life zingine, wengine pia wametravel, wameenda ushago kwa life ya Nairobi, mwalemea. Maisha imekuwa ngumu. So far so good, we just praying for them. Mali, popote mali wako, at least wagather courage zingine, wapate what to do. Si lazima boxing, they can do other thing about a life yendele. Alisema zaidi kuwa wengi wamekuwa kifanya mazoezi kidogo ya mwili na ukosefu wa ufikiaji wa mazoezi na mazoezi ya mwili ambayo yamesababisha dhiki na msongo wa mawazo. Saizi support ya gava. Kwa boxing minuano support ya gava. Venye wanafanya kwa ball. Nataka tu support ya gava. That is what we, or any company that can come in to help us in boxing. That's what we need. We don't need any other things now. We just need to focus on our boxing. Nataka boxing ikuwe irudi venye ilikuwa kitambo. And it's going to be there. If corona ikae for 10 years, hakuna kitu happen. So mimi naomba tu corona iko, si ati haiko, corona iko, but tukiweka hizo measures zote zenye gava inasema, sanitize, osha mikono, keep distance na vitu kama hizo, sidhani kama inafaa tuzie kucheza ball. Because yes, it's a contact sport, but hata ukiangalia opponent wakicheza grao, si ati wanakuja wana hug, unaona? So corona iko, but isituzuie kufanya mambo. I think I should advise them to just come back, because there are measures that have been put in place. As long as the measures are observed, it's good they come back. Shirikisho hilo sasa linaitaka serikali kufanya kazi juu ya itifaki za kurejelewa kwa fani hizo za michezo kwa hatua inayolenga kushughulikia changamoto zilizopo na kuwezesha hafla za michezo za siku za usoni ambazo ni salama na zinafurahisha kwa wote. Frederick Muki, Darubini, Michezo.